Karibu katika tafakari za Zaburi, na leo tunazama zaidi katika Zaburi 16. Tunasoma mstari ule wa 5 na wa 6. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe unaishika kura yangu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam, nimepata urithi mzuri. Sikiliza, lugha ya Biblia ni ile ambayo Roho Mtakatifu aliiweka katika midomo ya wanadamu. Kwa chochote utakachokipata katika Biblia cha kutia moyo na matumaini, tambua ya kwamba ni zawadi ya Mungu kwako, bila kujali aliyeandikiwa ni nani. Ni kisentesi zilizovuviwa ambazo ni upendeleo kwa kila mwanadamu wa kuzisema. Ziseme kana kwamba uliandikiwa wewe, maana Roho yule ndiye ambaye anaongea na wewe. Na ni kwa mtazamo wa kiakili huu ndio utakufanya wewe kama msomaji wa Biblia ikujenge wewe na maisha yako. Sasa hebu tafakari sentesi kama hii kwamba Mungu ndiye fungu la posho yangu. The Lord is the portion of my inheritance. Yani Mungu ni sehemu ya urithi wangu. Unajua unamrithi Mungu. Unajua sio kama unarithi vitu vya Mungu. Hiyo ni kitu kidogo. Unamrithi Mungu mwenyewe. Na inafafanuliwa vizuri katika Zaburi 73 mstari wa 26. Anasema, mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu, ni sehemu yangu milele. Haleluya. Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, ndivyo ambavyo namfanya Baba Mungu anakuwa baba yako, kama baba aliyekuzaa. Kama baba aliyekuzaa kipimo vinasaba, zile DNA unakuta mnaendana katika vinasaba. Ndio maana watu wanaosema wewe kapime DNA, maana hatuna uhakika kama wewe ni baba yako. Umeona? Kwa hiyo wewe unapokuwa umezaliwa na Mungu kupitia kumpokea Yesu Kristo, unakuwa na vinasaba vya kiungu ndani yako. Mungu ni sehemu yako. Hakuna upendeleo mkubwa kama wa Mungu kuitwa baba yako. Unao sasa upendeleo wa kuamini ya kwamba Bwana ni baba yako, na kujua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu wa kuzaa kabisa. Yohana 1:11 mpaka 12. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea sio tu kwamba walipata haki ya kuitwa watoto wa Mungu, lakini walipata nguvu, power ya kuwa watoto wa Mungu. Warumi 8:14-15 mpaka 16 inasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hawakumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea Roho wa kufanyika wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Haleluya. Kwa maneno haya, mahusiano kati ya mtu anayemwamini Mungu na Mungu wake ni mahusiano halisi, ni fact. Ni kama ilivyo mtoto na baba yake wa kuzaa. Ana haki. Ndio maana hata baba akimnyanyasa mtoto anakwenda hata ustawi wa jamii kwenda kudai haki zake. Lakini Mungu wako anakupenda, akunyanyasi, maana wewe umekuwa ni mtoto wake. Hata ujapo, hapa chini anasema, hata ujapoteswa pamoja na Mungu. Usiteswe, usipitie mateso bila Mungu, itakukosti. Utatukuzwa pamoja na Mungu. Haleluya. Yohana 1:5 mstari wa 1, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Petro 1:23 inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Ndio maana nasisitiza neno kila siku hapa. Sasa sikiliza hii, Petro wa pili 1:4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Wewe unakuwa mshirika wa tabia ya uungu. Ndio maana Zaburi anasema the Lord is my portion, Bwana ni sehemu yangu, kwa tabia yake na unakuwa mfano wake, unakuwa mtoto wake wa kuzaa. Hivyo usiwe na wasiwasi, usiwe mnyonge. Ujapopita katika mabonde ya uvuli wa mauti, yuko pamoja nawe, ni sehemu yako. Lakini ukiwa una Yesu, Warumi 7:18 inasema, anapozungumzia mtu wa asili ambaye ni matokeo ya dhambi ya kurithi ya Adamu, anasema, kwa maana najua ya kwamba ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Hali hii anaisema Zaburi kwa kina zaidi, Zaburi ya 51:5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, unapompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wake na kutembea sawa sawa na taratibu zake na kuishika na kuziishi amri zake zile 10, unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mtoto wa Mungu. Lakini nje ya hapo, umezaliwa katika hatia wewe. Mama yako alikuzaa ukiwa katika dhambi. Unapenda dhambi kuliko mambo matakatifu. Bila Yesu wewe ni mdhambi. Bila Yesu huwezi kushinda dhambi. Bila Yesu nia ya mwili wako inakuwa na uadui na mambo ya Mungu. Hupendi kusoma Biblia, hupendi maombi, unachukia vitu vitakatifu. Bila Yesu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na ushike amri na taratibu zake. Bwana wako atakufanya wewe uwe mtoto wake wa kuzaa. Kwa hiyo anaposema Zaburi 16:5 kwamba Bwana ni sehemu ya urithi wako, haimaanishi kurithi mali tu, lakini wewe unarithi Mungu mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe anakuwa sehemu yako na unampokea Mungu mwenyewe. Anakaa pamoja nawe. Ndio maana akasema mimi ni mzabibu na wewe ni matawi. Bila mzabibu ile shina kubwa huwezi kukua. Kwa matawi ni sehemu ya mzabibu. Tunavuna maisha kutoka katika mzabibu, katika Mungu mwenyewe. Kupitia imani tunachukua tabia ya uungu. Na chochote ambacho ni cha thamani kinachopaswa kwenye maisha yetu tuwe nacho kutoka kwa Mungu sasa hivi na baadaye atatupatia. Najua wakati mwingine tunakata tamaa kwa sababu ya maisha ya dhambi, na mara nyingi tumekata tamaa, na wakati mwingine tunamlaumu Mungu kwa sababu yeye ndo alituruhusu tuzaliwe katika hali ya uovu, na uovu umetuzidia sana. Unafikiri wakati mwingine dhambi ina nguvu kuliko uweza wa haki ya Mungu, lakini Mungu anatupa ujasiri tunaposoma Warumi 5:18 na 19. Basi tena kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki na uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa maana nyingine tunasema, ikiwa utajiachilia kwa Bwana, nguvu yake itafanya kazi ndani yako, vile vile kama ambavyo kabla yake nguvu ya dhambi ilifanya kazi ndani yako na ikakuteka nyara. Lakini Mungu anasema dhambi ilipozidi, neema ilizidi zaidi. Kwa hiyo neema ya Mungu ina nguvu kuliko dhambi. Unapojiachilia kwa Mungu, uwezo wake unafunika na kuondoa uwezo wako wa kutenda dhambi. Unakuwa na nguvu ya kutenda mema kuliko maovu. Hivyo haki ya Mungu ina nguvu kuliko dhambi. Kwa hiyo unapojiachilia kwa Mungu, nguvu zake zinafanya mambo mema yawezekane kwako kuliko dhambi ulizokuwa ukizifanya hapo nyuma. Hivyo una muda wa kulialia na kuomboleza juu eti kurithi dhambi, nimezaliwa katika hali ya uovu. Iko nguvu itendayo kazi kuliko dhambi. Ufunuo 22:17, yoyote atakaye aje anywe maji ya uzima bure. Je, unatamani kushinda dhambi? Njoo
Kwa jina la Yesu, Mungu akubariki. Amen.